Mwangaza hapana usiku, hakutakuja tena hapana usiku. Mungu wetu ambavyo wao walikuwa wametoka kule nje. And Lord,
Na Bwana, may my heart's door come open now. Hebu na moyo wangu uje ukiwa umefunguliwa uko wazi. Milango ya moyo wangu ifunguliwe sasa. Just now, hivi sasa, Jesus walk in. Bwana Yesu hebu na uingie ndani. And become Lord to my situation. Na uwe Bwana katika hali zangu. Take all the world out of me. Na uchukue ulimwengu wote kutoka ndani yangu. And make me the new creature in Jesus Christ. Na unifanye mimi kiumbe kipya kwa jina la Yesu. Hallelujah. Tunamshukuru. Tumomba Pastor Lusuba. Aje tumalizie kwa maombi kama yuko pale. Asante Mungu Baba yetu wa mbinguni. Baba tunakushukuru. Kwa tunajua umenena nasi. Mungu tunaomba ya kwamba neno hilo umetunenea lisikurudie bure bali ikatende kazi iliyokusudiwa. Ulijua tunalihitaji. Naomba ya kwamba Bwana kila moyo wa ndugu wa dada na mtoto huyu utakuwa ni shamba la udongo mzuri na neno lako ambayo ni mbegu isiharibika kwamba itakaa na kuzaa matunda kwenye usia. Baba, tunajua hakuna njia ya si wenyewe kutoa ulimwengu ndani mwetu isipokuwa umetusaidia. Tunajua tuko dakika za mwisho sana. Tuko karibu na kuondoka. Na Baba, hali ambazo tunajiona tunazo, tunajua sio hali za kuondokea. Baba, tunaomba usaidie. Naomba kwamba Bwana, utamsaidia kila aliye wa kunyakuliwa kwamba atajichunguza tena. Ndiwa anatuambia kwamba Bwana kwenye ule mwezi wa sita. Anasema huo ni wakati wa kujichunguza. Nini sio sawa kwenye mioyo yetu Bwana? Ili saa hiyo inapotimia kusiwe na shida tena. Tunatamani Mungu Baba yetu wa mbinguni itakapoamriwa pandeni huku juu tuje kula kimunguni kwa furaha. Baba, tunajua tuko mwishoni sana Bwana. Hakuna kitu kimebaki. Naomba usaidie Bwana. Naomba Mungu Baba yetu wa mbinguni. Ulisema katika neno lako Bwana kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo utakuwa majira haya. Watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Wasijue Nuhu aliingia majira gani kwenye safina. Alafu wote wakaangamia kwa gharika. Baba, tunaona ndio inayoendelea sasa hivi. Oh Mungu, naomba usaidie Bwana. Ukasema pia kama ilivyokuwa kule kwa Lutu, watu walikuwa wakioa na kuolewa, walikuwa wakinunua na kujenga, hata wasijue Lutu aliondolewa majira gani, na moto na kiberiti vikaangamiza wote. Baba, ukasema wawili watakuwa kitandani, moja atatolewa, moja tatu. Wawili watakuwa kondeni, moja atatolewa, moja tatu. Baba, tunajua ndio majira tu. Na ukasema mkumbukeni mke wa Lutu. Baba, tunajua mke wa Lutu alipata neema ya kujua nini anapaswa kufanya, lakini kwa sababu ya ulimwengu ndani mwake alishindwa kuishi. Baba, tunajua tuko dakika ya mwisho. Tunaomba tusaidie. Nabii wako ametuambia kwenye muhuri wa kwanza, tunapaswa kuwa makini sana. Tunapaswa kuwa serious kwa ajili ya kunyakuliwa kana kwamba tunatembelea vidole. Amesema huu sio wakati wa mchezo tena, na ametuambia wanaonyakuliwa ni wachache. Baba, tunaomba kati ya wachache nisaidie nami niwe mmoja wao. Kila kitu metuzungumzi. Baba, saidie Bwana. Saidie Bwana. Dakika za mwisho. Dakika za mwisho. Mungu tunakusikia mwambia. Asante Baba kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Baba. Alimtoa mbali kaja kutuzungumzia. Nakushukuru kwa ajili ya kile chombo. Asante kwa ajili ya neno umetuzungumzia. Naomba kwamba Baba hilo neno jalia litende kazi mioyoni. Asante kwa ndugu yule dada yule mtoto yule ambaye alimpa neema ya kuja kusikiliza neno lako. Nakushukuru sana Bwana. Katika bizi mikono mwako tutoka mahali hapa.
Naomba damu ya Yesu Kristo itufunike na kutulinda Bwana. Baba walio na shida mbalimbali. Yes. Walio watoto wako Bwana. Walio wagonjwa Baba naomba kwamba watakuwa wazima afya njema kwa jina la Yesu Kristo. Watu wenye shida mbalimbali tatua shida zao Bwana. Baba tunajikabidhi mikononi mwako. Tutakapokutana tena wakati mwingine, zilikuwa pamoja nasi. Ni katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Amen. Amen.